kwa Bwana Yesu. Wakati tunapoenda kumtukuza, nataka tuseme ya kuwa Bwana wa majeshi ameshinda vita zote. Ameshinda mauti, ameshinda kaburi, na hata sisi sote pia tutashinda. Haijalishi matatizo yapi tulio nayo, tutayashinda yote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kali Mari, ameshinda vita, Goligotha, ameshinda vita, Bwana.
mfalme. Hakuna wakufanana nawe. Hakuna wakulinganishwa na wewe. Kama manukato mbele yao. Ni asante Jehovah Jireh.
Father, baba yetu liye mbinguni, tuacha mbele zako, tukilisifu jina lako, mchana huu, njema ambao umetupa sisi, tualikiri jina lako kwamba wewe ni Alpha and Omega, wewe ni mwanzo na mwisho na hakuna mwingine kama wewe. Tuasema uinuliwe, utukuzwe, wewe ambaye unatawala mbinguni na chini na hata chini ya duniani. Tuakushukuru na tualitukuza jina lako, tualibariki jina lako takatifu, kwa maana hakuna mwingine kama wewe mtakatifu wa Israeli. Tuasema ni asanti Bwana mkuu, kwa maana wewe ndo umetufunza hayo yote kupitia Roho wako mtakatifu, kukusifu na kukutukuza e Mungu. Si kwa matendo yetu mazuri atukaona kwamba tukusifu, mbali ni kwa neema zako tu mfalme. Tuakushukuru na tuakuinua mfalme, kwa maana wewe unastahili kuinuliwa. Pokea sifa, pokea utukufu wetu wote mfalme, kwa maana wewe tu ndo unastahili kuabudiwa mfalme. Bwana, tuaja mbele zako tukijua sisi ni watendaji dhambi mbele zako, na tukiomba mfalme kwamba ukatuosha ukosefu wote wa uadilifu, ukatutakasa mili yetu na roho yetu, kwa maana sisi ni wachafu mbele zako mfalme. Tuomba Bwana ukatuosha kila moja wetu hapa Bwana kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tukiomba Bwana utusafishe na utuoshe kabisa hata kushinda nguo theluji, e mfalme uliye mbinguni. Tuakutukuza na tuakuinua. Tuajua kwamba tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako e Bwana. Tuajua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti mfalme. Na hakika Bwana, tunajua kwamba wewe Yesu Kristo ulikuja ili kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakiri kwamba wewe uko pamoja nasi, na tunajua kwamba ulikuja kuokoa duniani mfalme. Na asanti Bwana kwa wema na fadhili zako zenye upendo mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa ajabu, pia tuwashukuru kwa maisha ya kila moja hapo. Umetupatia uhai, umetupatia nguvu ya kukusifu na kukuinua mfalme. Umetufikisha mahali hapa mfalme, e wa ajabu. Umetutunza hiyo wiki yote mfalme, umekuwa nasi mfalme. Si kawaida, ni kwa neema zako tu mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana umetulinda katika njia mengi mabaya, katika mautini mfalme. Zingine tunajua na zingine hatujui mfalme. Tuasema ni asanti, tuasema wewe ni Mungu wetu na utabaki kuwa Mungu wetu mpaka wakati usio na kipimo mfalme. Tuasema ni asanti, na tuasema asanti kwa kila jambo ambacho umetenda katika maisha yetu. Asanti kwa kila mmoja wetu hapa mfalme. Tuko na mengi ya kukuambia, tuko na shukrani nyingi Bwana, lakini tunasema tupokea sifa na tutakusifu siku zote za maisha yetu mfalme. Wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kuheshimiwa. Hakuna mwingine kama wewe mbinguni na chini. Wewe ni Mungu wa miungu, Mungu wa majeshi. Unastahili kusifiwa mfalme wa ajabu. Haleluya, haleluya Jehova, wewe ambaye umekaa kwenye kiti chako cha enzi, ambaye hutawayamka kwenye hicho kiti mfalme. Utaendelea kukaa kwenye kiti chako cha enzi, utatawala kizazi baada ya kizazi, na hautawahi isha mfalme. Wewe ambaye haonekani, hujulikani, wewe ndo tunainua. Wewe ambaye uliumba bingu na dunia, wewe ambaye unaishi na utaendelea kuishi mpaka wakati usio na kipimo. Tuakusifu na tuakuinua mfalme. Bwana, tukisema ni asanti kwa mambo yote ambayo umetutendea kwa maisha yetu mfalme. Ni asanti hata kwa hili kanisa mfalme. Asanti mfalme kwa makanisa zote, e mfalme wa ajabu. Tualeta makanisa zote kwako, mikononi mwako, e mfalme wa ajabu. Kanisa zote ambazo zinakuabudu kwa roho na kwa kweli Bwana, tuomba kwamba ukazidi kuwapatia nguvu na hekima mfalme, ambayo inatoka kwako mfalme wa ajabu. Ukakumbuka wachungaji wote, e mfalme, tuwakabidhi mikononi mwako Bwana. Tuomba kwamba usiwafichie uso wako wanapokutafuta mfalme. Ukakuwa Bwana wa kujiachilia ili wakupate mfalme, kwa maana mfalme wanakupenda na wanatamani kukutii mfalme. Kwa maana tunaomba kwamba Mungu, pia sisi tukaweza kufanya mapenzi yako, ukatuwezesha kukujua na kukufahamu vizuri mfalme. Tunaomba kwamba ukatusaidia kutembea katika utakatifu na uadilifu kama vile wewe ulivyo katika utakatifu. Tusaidie kutembea kwa nuru kama vile ulivyo kwa nuru, ili
tukawa na ushirika sisi kwa sisi, na damu ya mwanao Yesu Kristo ikapata kutuosha ukosefu wote wa uadilifu. E Bwana, tuomba kupitia Roho wako Mtakatifu, tuomba utusaidie kuishi njia ya utakatifu na uadilifu. Ukatuondolea njia za ukosefu wa uadilifu Mfalme, kwa maana sisi si wa dunia, mbali sisi ni kiumbe kipya ambaye wewe ulituchagua na ili tuishi katika uadilifu Mfalme. Tuomba kwamba tukaendelea kufanya mapenzi yako siku zetu zote za maisha yetu Mfalme. Ni asanti Roho, ni asanti Mungu, asanti Bwana. Asanti pia kwa nchi yetu Mfalme wa ajabu. Asanti kwa maana nchi yetu inaendelea salama, kuna amani Mfalme. Tuwakushukuru kwa maana hakuna vita na hakuna mambo mabaya ambayo inaendelea Mfalme. Mungu tuwakushukuru kwa maana hata kwa president wetu Mfalme ambaye yuko Mungu, tunakushukuru na tunaomba kwamba ukaendelea kukua naye, ukamuongoza na hata kulinda familia yake Jehova, na kumlinda popote akiingia na akitoka Mfalme, kuwa na yeye, kwa maana Jehova tunakuomba hili kwamba utatimiza Mfalme wa ajabu. Ni asanti Mfalme hata kwa hizo nchi zingine ambazo zina hizo nchi zingine Bwana, pia tunazikabidhi mikononi mwako. E Bwana, usimame ili mwanadamu asije akajiona akona nguvu. E Mfalme, usimame e Yehova ili mwanadamu asije akajiona akona nguvu Mfalme. Tuwakuomba Bwana kwamba ukakuwa mwenye nguvu, wewe ndio nguvu zote ni zako, na heshima na baraka. Ni asanti Bwana kwa maana wewe utatawala, wewe ni Mungu mwema na hautawahi badilika Mfalme wa ajabu. Tuwakutumainia, tunaomba kwamba tukaweka tumaini letu na imani yetu kwako Bwana, na hata kwa ule msalaba ambao ulitufia Mfalme wa ajabu. Tuwakushukuru na tuwakuinua Mungu kwa haya machache tumeomba, na kwa haya ambayo hatujaomba Mfalme, kwa imani tukijua kwamba utatimiza, katika jina la Yesu Kristo uliye kiongozi na mwokozi wa maisha yetu, tuomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amina. Karibuni kwa ibada yetu ya leo. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Karibu mchungaji. Yes, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yeah, kabla ya kuomba na watoto, our academy ilikuwa inataka kupeana thanksgiving kwa sababu ya vile Bwana amekuwa pamoja nao, na hasa kwa mitihani ambayo wamefanya, walifanya mzuri. So wako wapi? Shule? Academy? Head teacher, I think yes, they are here. Just dakika chache sana. Yes, wengine tunaweza keti chini kwa dakika chache. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa jina naitwa Mukabi Ndungu. Nimeokoka, Yesu ni mwana katika maisha yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja, baba wadume watatu, na nashukuru Mungu kwa neema hizo. Kwa wakati huu na hudumu kama mwalimu mkuu shule ya PCA Bahati Matias Academy, na katika mtihani wa KCP ambao tulifanya, wanafunzi hawa walipata ufanisi mkubwa, na tunashukuru Mungu kwa neema hizo. Mwaka uliopita mwanafunzi wa kwanza alipata alama 378, wa pili akapata 332, naye wa tatu akapata 311. Hawa waliosimama hapa, mwanafunzi wa kwanza Litsi, unaweza inua mkono, alipata alama 390. Mwalimu wa darasa tafadhali, Teacher Beatrice, kuja umpe zawadi. Mwanafunzi wa pili naye
Lidse Claire, inua mkono, alipata alama 390. Wapili Weswa 375. Watatu John Mwendwa 367. Hao wengine mwalimu utawapa tu kwa sababu ya muda, lakini ni vizuri niseme kwamba tumepata kuongeza. Our mean score has improved by 36 average points. And we thank God for that. As you go out, tunawatuma nyinyi kama wajumbe wetu. Rafiki yako, mjukuu wako, mpwa wako, akitafuta nafasi ya kujiunga na darasa lolote katika shule ya msingi, mwambie aje hapa. And we promise that we are going to help that young boy or that young girl grow up, be molded into a holistic young boy or girl. Nikimalizia, nataka nimuite Elder Kangethe, naye atujuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie wanafunzi wetu makofi mazuri. Basi kwa niaba ya mwenyekiti wa academy yetu Elder David Thuku ambaye hayuko pamoja nasi siku ya leo, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kupata alama hizo za juu. Pia kuwashukuru mwalimu mkuu na pia walimu wote ambao wanahudumu katika akademi yetu kwa kufanya vyema vile wameweza kufanya, na vile vile kuwashukuru wanafunzi wetu, maana wametuwezesha hata kuonekana vyema kama shule ambayo inatenda vyema, na wazazi wao jinsi wamewalea na kuwawezesha kuhitimu alama hizo. Kwa hivyo tunasema ni asante, na kama academy sisi tunataka kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa niaba ya academy nataka kuchukua nafasi hii kumkabidhi mchungaji wetu Reverend PK Mwaura zawadi kutoka kwa academy yetu. Asante, Mungu awabariki. Thank you. Thank you very much. Usirudi pale. Simama hapa hapa. Yes, tunamshukuru Bwana sana kwa sababu ya this gesture na matokeo mazuri ambayo hawa vijana waliweza kufanikiwa na Mungu, na kasi kubwa ambayo walimu wetu wamefanya. Hiyo ni kusema our school can be the best. In fact, kama ningekuwa na mtoto primary, ningemuleta hapa. Unfortunately sina. Lakini kama ningekuwa naye ningemleta hapa. Kwa hivyo nyinyi wale mko na watoto, tuleteni. Kwa sababu hata mbali na masomo pia wanataka wanapata kuwekwa katika misingi ya Kikristo, and we thank the Lord. Na tunawashukuru nyinyi hata mkienda katika secondary school, mtie hiyo bidii kwa sababu nyinyi ni university material nyinyi wote. Ya nyinyi wote katika jina la Yesu. And if you work very hard, you will be there. Kwa hivyo tutasimama tushukuru. Yes, na pia tuwaombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi ambazo umeweza kutendea. Tunakushukuru Bwana kwa academy yetu, na tunakushukuru hasa kwa hawa vijana ambao Bwana uliwawezesha katika mitihani iliyopita kutenda vyema, na sasa wako tayari kuingia katika shule ya upili. Tunaomba Bwana uwe pamoja nao, uwalinde, uwahifadhi na uwaongoze pia katika masomo yao, ili wakiingia katika shule ya upili Bwana wakaweza pia kutenda vyema. Tunakushukuru kwa walimu, na tunakushukuru Bwana kwa wale wote ambao wanahusika na shughuli za shule yetu. Tunaomba ikazidi kuendelea kunawili, nalo jina lako likaendelea kuabudiwa. Tunakushukuru kwa sadaka ambayo wameleta kanisani, kwa kutambua ya kwamba sio wao, ni wewe Bwana umewawezesha. Tunakushukuru kwa yote kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu,
kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana awabariki sana na wazidi kuwatendea vyema. Thank you. Basi sasa tuta watoto wakuje. Siku hizi tulisema sasa muwe mkija hapa. Tumefungua mkuje tuombe pamoja nanyi ili muende katika madarasa yenu. Haraka masaa imeenda. So chap tawale wako juu haraka tupite pande zote mbili tukaweza kumshukuru Bwana. Every day, as you can see, we have a church today and we have a church tomorrow. Yes, this is an evidence with this children ambayo wako na wanafunzwa neno lake Mungu ili tukaweza kuendelea. Yes. Kujeni. Watoto wakija, ni vizuri pia kutangaza ya kwamba kwaya hii ya upendo wakati huu wa Easter wanasafiri kule Dar es Salaam. Tarehe 13 ndiye wanaondoka kwa sababu wamealikwa kule Dar es Salaam katika kanisa letu kule, na hapo ndiye watakuwa na nitaandamana nao. Kwa hivyo tutakuwa pamoja nao. Kwa hivyo wakitokea kuimba, wakija, wakijipanga hapa, tutaombewa na mchungaji Pauline ili tuende na baraka zake Mwenyezi Mungu kwenda kuhudumu kazi yake Bwana. Basi tusimame wote tafadhali. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako na tunakushukuru na kuliabudu jina lako takatifu kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo letu, msaada wetu wa wakati wote. Tunakushukuru kwa hawa watoto ambao Bwana umetupatia katika boma zetu na pia katika kanisa lako. Na wakati tunawaona wakija kufundishwa neno lako, tunakushukuru Bwana hata wakati wanakuja kukutumikia katika kanisa lako. Tunaomba ukazidi kuwalinda na kuwahifadhi. Tunaomba ukazidi Bwana kuwapa amani na wakakua katika hii imani hata wakati watakapokuwa watu wazima. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukawazingira na damu ya mwanae Yesu Kristo, ukawalinda na maovu yote, ukawalinda na ajali zote, magonjwa aina yote, ili Bwana wakaweza kusimama vyema na kukua vizuri wakiwa na furaha ndani zako. Tunaomba Bwana wale wako shule utawaongoza katika masomo yao, utawaongoza Bwana katika kutenda vyema ili wakiendelea na hii safari ya masomo, ili Bwana wakakutumikia jinsi upendavyo. Tunakushukuru kwa yote kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo letu. Walimu wao hapa kanisani na kule shuleni, tunaomba Bwana pia uzidi kuwapa hekima na kuwalinda na kuwaongoza, ili Bwana wakilea hawa watoto katika neno lako na masomo wakatenda iliyo mapenzi yako, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Basi tutakili imani yetu sisi wote, imani Bwana tulifunzwa na wale wanaitwa the apostles, mitume, the apostles creed. It is a summary ya Christian teachings. Hakuna mahali utaikuta kwa Biblia, lakini ni summary ya Christians teaching. Namuamini Mungu Baba Mwenyezi, mumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu watu walio hai na wafu. Namuamini kanisa takatifu lililo moja,
ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. God bless you. Munaweza keti. Munaweza keti. No, sasa ni kwenda madarasani. Yes, ni madarasani, siyo kuketi. 4 years and above, tafadhali wapelekwe church school. Ha, wengine wanaweza baki. Wakitoka pia ni kuwapokea wale ambao ni wageni wetu. Kama uko hapa, labda haujawahi kuja tena, isipokuwa mchungaji, na ama umekawia sana. Ukisimama, tutafurahia ili tukaweza kukupokea. Do we have visitors? Tuna wageni? Yes, tuko na wageni. Tunawakaribisha. Ni asante kwa kuchagua kushiriki nasi siku ya leo. Na kama kawaida tunasema, kama ni kanisa unatafuta, umefika. This is the best church you can be in. Lakini kama ni kutembea na utarudi mahali umezoea, basi urudi na salamu zetu. Kwaya tuwakaribishe kwa njia ya kipekee, as we normally do. Thank you very much. Kwanza tena tunataka kuwashukuru sana. Last Sunday ilikuwa ni Thanksgiving Sunday. Na mulikubali kutumika kwa Mungu. Treasurer alituambia we were able to raise 3.5. Yes, 3.5. Na tunashukuru Bwana na pia nyinyi kuwashukuru kwa kujitolea. Na tutazidi kufanya kazi ambaye ni ya Mungu. This is what we call Holy Week. Holy Week. Juma takatifu ama wiki takatifu. Na kwa hivyo tuko na ibada kadhaa katika wiki hii. Kwa sababu Thursday, kuanzia I think ni saa 9, tutaanza na tutakuwa na ibada. Wale watu ambayo wanaenda crash program, vijana wetu, na wale watu wamekuwa akienda regular catechism classes, kutakuwa na ibada ya ubatizo, pia kuwekelea watu mikono na kazi hizo zote. Alafu saa 11 tutakuwa na normal service, Monday, Thursday. Tunaiga Bwana Yesu Kristo vile alifanya Holy Communion ya kwanza. It was on a Thursday. So Thursday 5 tutakuwa na Holy Communion. Tutakuwa na ibada sasa ya watu wote, na tutakuwa na Holy Communion. Friday ni Good Friday. Na tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 3 to saa 4 strictly. Ukija saa 4 utakutana na sisi tukienda nyumbani. Kwa hivyo ukuje itaanza saa 3 na itamalizika saa 4. Watu wengi sana wamezoea Good Friday hawaji kanisani. Kwa sababu inaitwa Good Friday, wanataka sasa kuwa na Good Friday nyumbani. Tunataka tuwe na Good Friday pamoja, ndi arafu tu extend kule manyumbani. Unajua Easter hata sio wakati wa sherehe. Sherehe tunazifanya Christmas. Hii ni wakati wa kuomba na ikiwezekana hata kujifunga. Kwa hivyo don't create parties during Easter. Tuko pamoja. It is no time for partying. Ni wakati kwa sababu tunafikiria juu ya kifo chake Bwana Yesu Kristo. Today is what we call Palm Sunday. Na
ni wakati tunakuwa ni kidogo tu iko pale, kuna wakati ilikuwa inawekwa chairman sijui ulifanya nini. Inatakana watu wakija wanaona hata bila kuambiwa wanaona it's Palm Sunday. The preacher will be telling us much about that. Lakini ni vizuri kujua wakati Yesu Kristo aliingia katika mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo plan to attend those services. Of course on Sunday we have the Holy Communion katika Kiingereza, which is start at 8, na hii pia inakuja katikati ya Kiswahili na Kikuyu. Afternoon we'll be having infant baptism. Kwa hivyo tuko na mambo, mzidi kuomba na Mungu atazidi kuwabariki. Nikisema hivyo kwaya wangekuwa wakija sasa. Mnagara hayuko pamoja nasi leo kwa sababu si unaona John the Baptist went to prepare the ways for the Christ before akuje. Mnagara ameenda kuandaria kuandaa njia ili tukifika huko tukute mambo yote yako sawa sawa. You know yako sawa sawa. Kwanza mtaangalia upande huu. Lakini ambio sio wote wanaenda, kuna wale watabaki. Kwa hivyo kwaya itakuwa part of the Kiswahili kwaya itaachwa, lakini wengi tunaenda. Kwa hivyo mchungaji ukija utuombe, ukitaka tupige magoti tutapiga sasa ni wewe. Haya kanisa tusimame tuombe pamoja na wanakwaya. And tunamshukuru Mungu ya kwamba amewapa hiyo nafasi. And then mkarihubiri neno lake. Mwakilishe vyema na pia mwakilishe PCA Bahati Matias vizuri. The Lord be with you. We will continue to pray for you. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupa kama kanisa. Na specifically ukachagua wanakwaya, mchungaji na wazee wa kanisa ambao wataandamana pamoja kwenda kule Tanzania. Tuwakabidhi mikononi mwako ili safari yao ya kwenda na kurudi uwe Mungu pamoja nao. Walinde, wahifadhi, waongoze. Na ombi letu ni kwamba katika safari hizo zote, mahali popote watakapoenda, watakapokutana na watu wako, ukazitumie sauti zao. Na Bwana ukajidhihirisha katika uimbaji, ili wale ambao bado hawajakukili kuwa mwokozi wa maisha yao, kupitia kwa uimbaji huu waweze kukujua na kukufahamu na kukubali uwe Bwana katika maisha yao. Wale ambao ni wagonjwa, Bwana ukawaponye. Wale ambao wamefika mwisho wao, ukaweze kuwainua mara tena katika imani, ukahuisha nafsi zao wakakutazamie. Katika safari hii na katika uimbaji huu, Bwana tuanena baraka zako. Tunakushukuru kwa nafasi watakazopewa za kuhubiri neno. Wale wote watakaosimama kuhubiri, Bwana jidhihirishe. Nena na watumishi wako jinsi upendavyo. Tamanio letu ni kwamba wanakwaya watakaporejea, tukasikia ya kwamba umekuwa pamoja nao ukiwatenda mema. Tunakushukuru sana kwa sababu ya mahali ambapo wameandaliwa watakapokuwa wakilala, kuwa pamoja nao. Chakula watakachokuwa wakipewa, Bwana ukakibariki, kikaweza kuhuisha mili yao na kikawa cha baraka kwao. Hata hewa ya inchi ile ikaweza Bwana kuwa itakubalika na mili yao, ili kusikue na magonjwa ama maradhi yoyote. Hawa Bwana tunawanenea baraka, tuwanenea afya njema, tuwanenea ulinzi wako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Watakapokuwa wameondoka, watakuwa wameacha familia. Bariki na ulinde walio wa jamii zao, ili watakaporudi wapate hizo familia zikiwa salama na watapata nafasi ya kulinua jina lako. Asante kwa sababu ya mwalimu wetu Bwana Muragara ambaye ameondoka. Endelea kumbariki na kumhifadhi hata anapoendelea kushirikiana na kanisa kule wanapojiandaa. Tutakapo pia mpata akirejea pamoja na wanakwaya, tutakushukuru na kukuinua. Kaa pamoja nasi sasa, kwa maana twajiweka mikononi mwako. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. The Lord be with you.
nipate uzima. Nipate uzima wa milele. Walipofika. Walipofika mahali. Paitwapo. Paitwapo Golgotha. Walimsulubisha. Walimsulubisha. Na wanyang'anyi. Na wanyang'anyi wawili. Moja upande. Moja upande wa kuume. Na mwingine. Na mwingine upande wa kushoto.
Asanteni sana wanakoya. Niliona chairman amevaa choir, nikafikiria amejoin choir. Lakini nikaona ameketi tu pale. Maybe roho inamuandama, sijui. Leo ni youth ndio wanatuongoza katika ibada zetu za siku ya leo kwa sababu it is youth week. Lakini hawata changa siku ya leo, siku ya first May ndio watakuwa na mchango wao, kwa hivyo tujitayarisha pia kuwa support. Leo ni ibada tu anaongoza, first May ndio watakuwa sasa na mchango. Kuna familia inataka kurudisha shukurani, pia tunataka wakuje ili tuombe pamoja. Ndio tuendelee. Basi tusimame wote tuweze kushukuru pamoja nao. Tunakushukuru Mungu na tunaliabudu jina lako takatifu. Ni asanti tena Bwana kwa hii familia ambayo umekuwa pamoja nao katika hali mbalimbali, na hasa kwa mtoto wao, na wamekuona Bwana ukiwa pamoja nao katika hali zote, na wamekuja kukuambia ni asanti kwa sababu ametambua ni wewe umetenda. Tunapokea Bwana sadaka hii ya Thanksgiving, tukiomba ukawabariki pia na ukazidi kuwatendea mema katika maisha yao, kwa sababu taomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na mlinzi wa maisha yangu. Tutakuwa na revival week kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 22. Na tarehe 22 tutakuwa na kesha ambayo itaanzia saa 3 usiku. Pia maombi ya kila Ijumaa igali inaendelea. Waga inaanza saa 11:30 mpaka saa 1. Kuna familia pia inashukuru. Familia ya Kiboi wanarudisha shukrani vile mliwashikilia wakati waliachwa na mtoto wao, na wanasema Mungu awabariki asidi kuwatenda mema. Matangazo ya vifo ni katika kukubali mapenzi ya Mungu. Tuwatangazia kifo cha Joshua Maige ambaye ni mtoto wa Elder David Laingo Maige, ndiye alikuwa elder wetu hapa. Masichi itakuwa tarehe 14 siku ya Alhamisi, itakuwa huko Kiagudhu, Udhaya, Nyeri County. Maombi inaendelea huko kwao nyumbani, Kahawa Square, Galisa Road, Third South Avenue, house number 3402, kuanzia saa 12 kila jioni. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tutatangazia kifo cha Steven Jiraine, baba Susan Wajira Warui kutoka Marigo South District. Masichi itakuwa tarehe 12, itakuwa huko Kirinyaga, County Kiajege, na hii imetoka kwa Yoda Fides Mogambi. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tuwatangazia kifo cha Patrick Kemani Thoita, ni mtoto wa Mr. and Mrs. Bernard Thoita ama Wakanyi kutoka Marigo South District. Maombi inaendelea kila jioni kuanzia saa 12:30, lakini leo itakuwa saa 8 kwa kwake. Masichi itakuwa tarehe 14 mwezi huu, itakuwa huko Rwadhia, Murang'a County, imeletwa na Dafides Mugambi. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tuwatangazia kifo cha Peterson Dongo Dirango, ni bwana ya Eunice Nyangao wa Home wa kutoka Nyajao wa Home kutoka Bahati West District. Masichi itakuwa tarehe 16 siku ya Jumamosi, na itakuwa huko wa Magana Village, Teto, Nyeri County. Maombi itakuwa ikiendelea kila jioni kuanzia saa 1 huko kwake nyumbani Bahati, lakini leo
itakuwa saa 12. Hiyo imetokwa kwa yonda John Gekera. Ni katika kubali mapenzi ya Mungu tuatangazia kifo cha Benjamin Kibuthi Mudhuri Hinga kutoka Kimathi District. Masichi itakuwa tarehe 14 huko Dagureti, Mutaratara. Maombi inaendelea kila jioni kuanzia saa 12:30, lakini leo itakuwa saa 10. Hiyo imetoka kwa yonda Eunice Muridhi. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tuatangazia kifo cha Caroline Wajiro Hereni wa kutoka Isirifo District. Masichi itakuwa tarehe 19 mwezi huu huko Mukema na Nyukira Ikipia County. Maombi inaendelea kila jioni huko Kiabio. Kuna kanisa iko hapo opposite kwake karibu na kwa shift kuanzia saa 12. Pia leo itakuwa tu saa 12 ya jioni. Hiyo imetoka kwa yonda Richard Kagongo. Hawa wawili walikuwa members wetu. Tutasimama kwa ajili ya heshima yao kwa dakika moja. Mchungaji ataomba na familia. Baada ya hiyo mwakilishi wa youth dakika moja. Tusimame. Tuna kushukuru Mungu wetu kwa kutupa maisha ya kuishi katika hapa ulimwengu. Na tunakushukuru pia Bwana kwa sababu inakuwa ni maandalizi ya mahala tutakapoishi na wewe milele na milele. Na siku zetu zikimalizika wewe hutujia na kutupeleka binguni. Tunakushukuru kwa maisha ya Benjamin na Caroline. Na kwa muda Bwana uliwapeana kwa familia zao na pia katika kanisa lako tukaabudu na tukahudumu kazi yako pamoja. Na sasa Bwana kwa sababu imekupendeza ukawachukua, tunaleta familia zao na hata wengine ambao Bwana wamefiwa na wapendwa wao, ukawapa utulivu wa moyo, ukawapa amani ipitayo akili zote. Na wakati wabao ni mgumu Bwana ukakaa nao. Na hivyo ndivyo tunavyoomba hata kwa ajili yetu kama kanisa, kwa sababu alikuwa ni sehemu yetu. Tunakushukuru na tunakwambia sifa na shukurani ni zako, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Yes. Maybe before the youth niseme mhubiri wa siku wetu wa siku ya leo ni Reverend Edward Fury ambaye anahudumu kule Thome Parish, Nairobi North Presbytery. Karibu sana Bahati mchungaji, na Bwana awe naye. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Mimi ndiye nimesimama kama mwakilishi wa wanarika, na kwa neema ya Mungu mimi ndiye patron wao. Sijui patron kwa Kiswahili ni kusema nini, lakini Mungu ni mwema na ameniokoa. Nataka kusema kwa ufupi kwamba hili limekuwa juma la wanarika, lakini kama vile mchungaji amesema tutafanya fundraising tarehe moja. Kitu tu nataka kuhimiza ni kwamba wanarika ni kutoka miaka ya 13, wengi ni wenye wanamaliza primary wanaingia secondary mpaka miaka 35. Kwa hivyo young couples pia wako katika hicho kikundi. Lakini tunajaribu sasa kwa wakati mwingi tukaweza kuwatenganisha kulingana na umri, na ili tukaweza kufanya mambo kulingana na mahali miaka yako iko ama jinsi ambavyo tunafanya vitu. Kwa hivyo tunawaalika nyinyi wote katika kazi ya wanarika, na ili tukaweza tukifanya seminar unakuwa kati yao. Tusikae huku pamoja na wengine, maana wakati wa kuja kukaa huku pia utafika na hutaweza kurudi nyuma ambapo umetoka. Niseme kwamba Jumatatu wanarika huwa wanakuwa na maombi kutoka saa 12 hadi saa 1. Halafu kutoka hapo kuna wanajiita Bereans, kuchambua Biblia zaidi ili kuelewa zaidi ambayo tumeyasoma. Jumanne inakuwa ni
ni a fellowship, halafu ikifika ni Saturday kunakuwa na games kutoka saa 9 hivi, football, volleyball, hizo zote, badminton na hizo vifaa zote tumeweza kununua. Kwa hivyo wanarika njooni, msikae nyumbani, wazazi fukuzeni watoto nyumbani, waache kucheza games, waache kuona TV sana, walete waweze kujumuika na wale wengine. Mungu awabariki tunapoendelea kushiriki pamoja. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Zekaria mlango wa 9 mstari wa 8 hadi 12. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 8 hadi 12. Nimeandikwa, nami nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu ili kuwapangia adui. Mtu awaye yote asipitie ndani yake wala kurudi, wala mtu aonaye hata pita tena kati yao. Kwa namna sasa nimeona kwa macho yangu. Furaha sana, e binti Sayuni. Piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye haki, naye ana wokovu. Ni mnyenyekevu, amepanda punda. Naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiria mataifa yote habari za Bwana, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata mwisho ya dunia. Na kwa habari zote wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo la maji. Ilirudiene ngome enyi wafungwa watumaini. Hata hivyo, leo nasema ya kwamba nitakurudisha maradufu. Neno la Bwana litaendelea. Aliyekuwa akisoma ni Patricia Kibe, nimeokoka. Bwana asifiwe. Somo la pili litakuja katika Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 11. Hata walipokaribia Yerusalemu, mukaribu na Benfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliyetuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado mfungeni, kamletini. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu. Wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia, kama Yesu alivyoagiza. Nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake.
watu wengi wakatandaza mavazi ya njiani na wengine matawi walio yakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ubarikiwe na mfalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na walipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Kwa majina ni Gerald, na mimi ndo nilikuwa na wapeleka na somo hili. Barikiwe. Nashukuru. Hivi sasa nitawalika wanakwaya watuongoze katika kuimba tenzi ya kuabudu msalaba asili ya mema. Ubeti mmoja peke yake tafadhali. Sioni haya kwa Bwana, kwake ni tangara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njoni kafurahini papo. Na tuketi. Na shukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipatia nafasi kuja kuabudu katika kanisa la Bahati Matters. Ni mara yangu ya kwanza kabisa. Kuna wakati mwingine nimekuja kuhudumia vijana masaa ya jioni jioni, lakini kuabudu kwa ibada ya Sunday, hii ni mara yangu ya kwanza. Na shukuru sana, nimebarikiwa kabisa. Na ninashukuru uongozi wa kanisa hili kwa sababu ya nafasi hii ambayo wamenipatia, wamenialika ili niweze kushirikiana na neno la Mungu na pamoja na sisi. Niseme kuwa kushiriki neno la Mungu ni jambo ambalo ni si rahisi, na si jambo ambalo ni la kawaida tu, ni jambo ambalo ni kubwa. Manake hakuna neno katika maisha ambayo tunaishi ambayo ni maneno yanazidi neno la Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Pokeni salamu kutoka familia yangu, pia kutoka kwa parish ya Thome ambao tunahudumu nao kule. Salamu zao mpokee. Na nimejengwa sana na hiyo muziki. Hiyo muziki. Hey. Mekuwa nzuri sana sana sana, nimefurahi sana. Naona kama mkitoka Tanzania mchukue ndege nyingine mkuje Thome ili tuweze pia kusoma kutoka kwenu, manake there is a lot we can learn from you in our music ministry. Nashukuru Mungu sana. Na kama vile mchungaji ametuambia, leo ni siku ambayo tunaanza wiki ya Pasaka. Na ni wiki ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Ukristo. Hii wiki ndiyo inatupatia meza ya Bwana. Hii wiki ndiyo Yesu aliweza kushirikiana na wanafunzi wake, wakawa wanakula meza ya mwisho, na akasema hiyo meza tuwe tukifanya mara nyingi, na tumekuwa tukifanya mpaka nyakati hizi, na ni meza ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Na niseme kuwa tukiendelea na mipango ambayo iko katika hii wiki ambayo inakuja, si kukumbuka tu vile Yesu alifanya, si kusoma tu vile Yesu yale alimfanyikia Yesu, lakini huu ni wakati ambao pia zile nguvu za Yesu
zinakuja katika maisha yetu na kutupatia mwamko mpya. Kwa hivyo si kukumbuka tu, ni kufungua roho yako pia ili Mungu aweze kukujaza nguvu wakati wa hii wiki. Manake Mungu ambaye tunakumbuka mambo yake ako hai, yu hai. Zile nguvu ambazo zinafanya kazi katika maisha yetu ni nguvu za ufufuo. Kwa hivyo tunakumbuka ile sacrifice ambayo Mungu alifanya on one hand, lakini pia tunakumbuka kuwa amefufuka on the other hand. Kwa hivyo ni wakati mzuri wetu sisi pia kujifungua maisha yetu ili Mungu atupatie nguvu, atupatie mwamko mpya katika maisha yetu. Na mtanikubali tu niwe nikisip maji kidogo kidogo, manake na yahitaji. Na hii nimepatiwa na Hospitality Ministry ya Bahati. Kwa hivyo mko juu. Na inaona nile brand ambayo asubuhi nilikuwa na brand ambayo ni ya kule Thika Road, lakini sasa nimeona hii ni ya huku Bahati na ni nzuri sana. Kwa hivyo I appreciate the hospitality. Sasa kama mchungaji alituambia, hii ni siku ambayo tunakumbuka vile Yesu aliingia katika mji wa Jerusalem. Na haikuwa mara yake ya kwanza kuingia Jerusalem. Alikuwa ameingia Jerusalem mara nyingi. Na kuna dance ilikuwa inaitwa Yerusalema. Mnakumbuka hiyo dance? Wanakwaya mnakumbuka Yerusalema? Ikashika sana wakati wa COVID, eh? Na wakati Yesu anaingia Yerusalemu wakati huu, ni mara nyingi alikuwa ameingia, lakini hii ilikuwa ya tofauti kabisa. Manake ilikuwa kuingia kwake Yerusalemu mara yake ya mwisho. And the next thing tunajua, it will be the new Jerusalem. Hii ilikuwa Yerusalemu kuingia yake mara ya mwisho. The next Jerusalem will be the new Jerusalem. Na ni Sunday ambayo katika traditions nyingi za kanisa kuna matawi ambayo tunayajua, ambayo tunapata, tunaona katika matatu. Pengine tunaona watu, hata leo tukitoka kanisa, tutaona watu wengine wamebeba matawi ambayo wameombewa katika kanisa zao, ikamwagiwa pia maji ili matawi yao ya baraka. Kwa hivyo ni Sunday ambayo ni muhimu katika tradition yetu ya kanisa. Na tukikumbuka Yesu Kristo akiingia katika mji wa Yerusalemu, it's also good to remember kuwa Pasaka kama mbili hivi tumekuwa katika lockdown. Ni kweli? Pasaka ya ile mwaka mwingine tulikuwa lockdown. Pasaka hii nyingine tulikuwa mini lockdown. Kwa hivyo hii ndio Pasaka in 2 years ambayo tunafanya tukiwa na uhuru. Si Mungu ametutendea vizuri mazuri? Ametuneemesha kabisa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana. Manake si nguvu za mtu. Si ni vizuri tumeona nguvu za sayansi, na sayansi ni jambo ambalo ni jambo ambalo ni nzuri sana katika maisha yetu, lakini tunajua ni neema ya Mungu ambayo imetufikisha hapa. Kumekuwa na shortage ya mafuta. Kuna watu wameathirika na hiyo shortage. Iliguza karibu kila mtu siku mbili siku tatu, si ndio? Mimi pia nilikwama sana kwa sababu ya hayo kutokuwa na mafuta. Na kukawa na mambo mengi sana yanaongelewa juu ya shortage ya mafuta, lakini social media huanga inasaidia sana kuchangamsha watu. Sasa kukawa na video moja ambayo ilikuwa ya Shell petrol station. Mliona? Katika WhatsApp ilikuwa kule, kwa Facebook, kwa Twitter, wale wako TikTok pia, wa TikTok. Sijui TikTok, lakini naionanga tu. Ina mambo mengi hiyo TikTok. Lakini hiyo video ambayo ilitoka kwa Shell petrol station moja ikawa ni ikanivutia sana mimi niseme, because ilikuwa usiku na kulikuwa na attendance wale wa Shell. Ni kama walikuwa, sijui ilikuwa saa ngapi, kama ni saa 4, wacha tuseme tu, mlaki hatujui ni saa ngapi, tuseme ni saa 6 usiku, si ndio? Usiku kabisa. Alafu kukawa na truck kubwa, tanka imejaa mafuta, and it looks like ile ni zile mpya, huh? And it inapinduka, inaingia katika Shell petrol station, na ni ile ndefu kabisa. Alafu wale attendants wanamkia ile tanka,
wakiimba nyimbo za sifa wakisema yote yawezekana. Wajua mimi nilikuwa nafikiria itakuwa ya kisiasa. Inawezekana bila mtu fulani. Wajua hiyo wimbo inaimbwa sana katika mikutano ya siasa kusema yote yawezekana bila depending na ile kama ni mtu wa upande huu hapo upande mwingine. Lakini sasa alikuwa aliimba wimbo hiyo ya imani in the faith way, vile tunaimba huko kanisani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Sasa na walikuwa wanashangilia kuingia kwa mafuta. Sasa nilikuwa nashindwa ni mafuta wanashangilia ama ni kazi zao wanashangilia. Sana sana kazi zao. Manake kwa siku mbili hawakuwa na mafuta. Kwa hivyo na boss wao pengine alikuwa anawaambia hakuna mafuta, hakuna kuuza, kwa hivyo hakuna pesa. Lakini kuingia kwa ile tanka ikawa sasa kazi zao zime revive. Ilikuwa triumphant entry ya mafuta. Sindio? Ikawa ni kushangilia wa mafuta maingia kwa na wakashangilia sana. Na nikaona kama yule driver wa ile tanka alikuwa kama a kind of savior, you know? Kama mwokozi fulani. Manake angesema, mnaimba, msipoimba vizuri, nitarudi na hii mafuta. Nita reverse track nirudi. Alikuwa na koma, you know, alikuwa akona hali ambayo pengine alikuwa anakana kama ni mwokozi ya ina fulani. Lakini hii jambo la Yesu Kristo kuingia katika Yerusalemu ni jambo ambalo lishangiliwa sana. Na ni mambo yapi yalifanya kuingia kwa Yesu Yerusalemu kuitwe triumphant ama kushangiliwe vile? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anafanya mambo ambayo ni ya ajabu katika maisha ya watu. Kushangiliwa kule kwake ni kwa sababu watu walikuwa wamehudumiwa na Yesu Kristo. Jamii zao zilikuwa zimehudumiwa na Yesu Kristo. Sifa za Yesu Kristo zilikuwa zimetoka kule vijijini zikafika mpaka kule mjini. Manake kuingia kwa Yesu Kristo ilikuwa kwa sababu ya kushangiliwa kwa Yesu Kristo ilikuwa kwa sababu ya ile kazi na ule ushuhuda ambao Yesu alikuwa amefanya jamii nyingi zipate kubadilisha maisha yao. Na watu wa Yerusalemu Yesu wakiingia kule walikuwa na matumaini kuwa wako na pia wao nafasi nyingine ya kuona Yesu Kristo akifanya kazi katika maisha yao. He knew Yesu Kristo mwenyewe that he was on his way to death. Alifahamu kuwa alikuwa katika njia ya kifo. Kuingia kwake Yerusalemu wakati huu haikuwa ile kawaida, manake alikuwa anajua kuna njama ya kufanya yeye maisha yake asikuwe nayo. Alifahamu kuwa alikuwa katika njia ya kifo. Yeye mwenyewe hakuwa anahisi furaha ndani yake. Kuna watu wanamshangilia, lakini kwake yeye mwenyewe hakuwa na furaha ndani yake. Alikuwa na huzuni. Alikuwa na huzuni kwa sababu hata tukiangalia akienda katika the garden of Gethsemane, the garden of Gethsemane, we find anafanya maombi ambayo ni ya uchungu sana. Kwa hivyo anasifiwa upande mmoja, lakini ndani ya roho yake hakuna uzito. Alikuwa anaingia ndani ya vita kubwa. Alikuwa akutane uso kwa uso na nguvu za giza. Na yule shetani ambaye alikuwa amemjaribu kule jangwani, sasa amekuwa amerudi na si kumjaribu wakati huu, ni kumuua wakati huu. Alikuwa anaingia mji ambao jama kumbwa ya kumuua ilikuwa imepangwa. Na alikuwa anajua kuwa hii njama ingetekelezwa. Hii njama si haita, it will not fail. Ni njama ambayo ingetekelezwa na watafaulu wale ambao walikuwa wamepanga kumuua. Roho ya Yesu basi ilikuwa nzito sana. Watu walimsherekea, wakapanga nguo zao barabarani na matawi wakawa nayo ya kumshangilia. Walimshangilia kwa sababu aliwapatia watu matumaini. He was a hope giver.
Walimshangilia kwa sababu alituliza uchungu wa watu wengi. Walimshangilia kwa sababu alibadilisha hadithi za watu. He was a story changer. Aliboresha maisha ya watu sana. Alifanya kazi ya ziada manake pahali palitakikana muujiza ili maisha ya mtu yabadilike, alifanya pia miujiza. Alifunza pia watu mafunzo yaliyobadilisha akili za watu. Mafunzo yaliyobadilisha vile watu walijiona wao wenyewe na vile pia waliona maisha yao. Na niseme kuwa miujiza haikufanyika tu wakati miili ilipona ama wakati mikate ilikuwa multiplied. Miujiza mingine inafanyika wakati akili zinabadilika. Kwa neno moja tu tuseme, Yesu aliwapenda watu. Yesu aliwapenda watu. Na Yesu mwenyewe aliongea kwa niaba ya watu wanyonge na walio kandamizwa na hali mbalimbali. Na viongozi waliokuwa wananufaika na mambo ya ufisadi na kunyanyasa watu hawakupendezwa sana na Yesu, because Yesu alikuwa sasa anaongea na anaadhiri biashara zao na wako nampenda wao. Mpaka wakapanga mpango wa kumaliza na kufanya aishiwe na nguvu na ushawishi wake pia uweze kumalizika. Yesu hakuogopa viongozi wowote wa kidini ama siasa. Hakuogopa Warumi, hakuogopa Wafarisayo ama wazee waliokuwa na nguvu nyingi za kitawala wakati huo. Aliwaambia ukweli na akawaita watu waongo wasio wa kuaminika. Yesu alikuwa mtetezi wa watu. Kwa hivyo akiingia katika Yerusalemu anashangiliwa kwa sababu ya yale mambo ambayo watu wanakumbuka alikuwa amewafanyia watu. Lakini kwa wema wote aliofanya, si wote waliompenda. Si kila mtu anayependa wema. Hata nyakati zetu, si watu wote ambao wanapenda wema. Kuna wengi wanapinga uzuri na kufurahia ubaya. Ukifikiria tu katika maisha yako dakika hii, utaona watu ambao ndio wanapenda wema, lakini kuna wengine utakumbuka tu katika akili yako ambao hawapendi wema. Na watu wengine ni marafiki wa kweli wa mambo ya giza. Hawapendi kuona watu wakifunguliwa. Wanapenda watu wadumu ndani ya minyororo iliyowafunga. Kwao mtu yeyote anayefungwa anafaa mkaa amefungwa. Na mtu ambaye anawafungua watu ni mtu ambaye anaharibia, analeta uhuru ambao wao wenyewe hawataki watu wawe na ule uhuru. Kwa hivyo mtu ambaye anapatia watu uhuru anakuwa kwao ni adui. Kazi ya Yesu ilikuwa hailinganishwi na wale viongozi wa wakati huo. Yesu alikuwa anawaanika, ndio wivu wao na maringo yao ikafanya wafanye mpango wa kumuua Yesu Kristo. Kwa hivyo katika kuingia kwake Yerusalemu, the triumphant entry, Yesu alikuwa anaingia kwa mtego, mtego wa kifo. Waliomchukua walikuwa wamefanya mambo ambayo si mambo ambayo yalikuwa ni mazuri. Waliomchukia walifanya mambo ambayo yatafanya yeye asipone raundi hii. Akiingia tu Yerusalemu, Yesu alipokelewa na mchanganyiko basi. Kuna wale watu ambao walimpenda na wengine hawakuwa wanampenda. Wengi walimpenda, wengine wenye nguvu hawakumpenda. Alikuwa katika hiyo mixed reception. Na hali hii ilifanywa kuwa kubwa zaidi kwa sababu wale watu ambao walikuwa wenye nguvu walikuwa wanaweza pia kununua wale ambao ni wanyonge. Kukawa na hosana. Hosana juu mbinguni. Hosana in the highest. A strong sound of worship.
Lakini hiyo hozana haionekani pale kwa msalaba. Manake katikati ya msalaba na kuingia Yerusalemu kuna mambo ilitendeka pale ambayo ilifanya hiyo hozana iweze kufifia. Na one of the things ilifanyika ni kuwa ile hozana, kuna watu ambao walifanya wale ambao walikuwa na sifu wabadilishe fikira zao, na wakawa sasa wanasema asulubishwe. Kutoka hozana mpaka asulubishwe, kuna mambo fulani yalifanyika pale. Na kwa sababu ya pesa, manake walinunuliwa sana na pesa, hozana haikusimama mpaka mwisho. Hata kati ya wafuasi wa Yesu Kristo pia hozana haikusimama. Manake pia wao walikuwa na walipata uoga, na wakaanza kulilia maisha yao, wakakimbia. Na hata zaidi tukaona Petero mwenyewe ambaye alikuwa kiongozi katika wale ambao walikuwa na katika uongozi wa ile ministry ya Yesu, pia yeye akapatwa na woga na hozana yake pia haikusimama. Hozana ya Petero mwenyewe haikusimama. Msichana mdogo akakuja akamwambia, "Hey, wewe una sauti, unaongea na no, unakaa kama wale watu ambao ni wanafuata Yesu." Paulo, Petro akasema, mimi si mmoja wa wao. Msichana akasema, hata vile unaongea ulimi wako, mkitembea Momba, Dar es Salaam, mtajua juu ya ulimi pia. Nimecheka? Sikucheka. Manake vile alikuwa anasema mimi sifuati Yesu, ndio sana ile language yake, ile accent yake inakuwa inambetray. Ni kama mtu kutoka Roiro anasema, mimi si wa Loilo. Tinini, mimi si wa Loilo. Anyway. Nimecheka. Sikucheka. Sasa vile tu alikuwa anaendelea kukana, ndiyo ilikuwa sasa inabainika hata zaidi yeye ni mfuasi wa Yesu. Wajua kama angesimama aseme, sasa we msichana mimi sikuogopi. Umenipata, lakini pia nitakwambia hozana kwa uso wako. Nimesema hozana juu zaidi. Hozana juu mbinguni. Kungekuwa na misalaba minne. Wajua hivyo? Kungekuwa na misalaba, manake msichana angeitana aseme, hey, kuna mtu mwingine hapa anafaa pia kuwa katika ile ngeli ya kusulubiwa. Lakini sasa kukataa kwake kukawa pia kunasaidia ile mambo, vile kuna two thieves na Yesu pale katikati. Lakini hilo ni jambo tu la maongeo. Nusema kuwa hozana haikusimama. Na niseme kuwa hata leo sauti ya Yesu, sauti ya hozana katika ulimwengu ambao tunaishi, ni hata katika kanisa lenyewe, msimamo wetu kuhusu Yesu, hata hii Sunday ya Matawi, hii Palm Sunday, pia umechanganyika. Pia hozana yetu, tusione kama wale tu ndio walichanganyikiwa na hozana yao. Pia sisi katika dunia ya leo, hozana yetu pia imechanganyika sana. Kuna wale ambao wamemwamini Yesu ndiye mwokozi, kuna wengine wanaamini pesa ndiyo mfalme, si ndio? Wanaamini pesa ndio mfalme. Kuna watu ambao hozana yao pia ni ya kuuza. Ukipatia tu an offer fulani, hozana inakuwa inaondoka. Si ndio? Ukristo unakuwa ni Ukristo wa kibiashara. Wakati ambapo unakufaa, unaendelea na Ukristo. Wakati ambao haukufai, wakati ambao pengine unaguzuia kupata jambo fulani, unaweka Ukristo kando, unachukua lile jambo ambalo unataka, pengine utakuja kuchukua Ukristo baadaye. Pia hozana yetu leo imechanganyika sana. Na kuna wale wanafaa kuwa ndio wanatunza ukweli, lakini hata wao kweli si ukweli kamili. Ni ukweli ambao unategemea hali fulani. Sauti ya walionunuliwa, sauti ya hozana ambazo zimenunuliwa, tuseme ni kubwa.
viongozi wa dini walikuwa wamechanganyika sana na ilikuwa ngumu kujua vizuri kama hosana inakuwa ngumu siku hizi kujua kama kuna bado hosana ile ambayo iko na nguvu katika ulimwengu ambao tunaishi. Na sauti pia ya uongo inasikika sana. Sauti ya uongo inasikika sana katika dunia ambayo tunaishi. Na katika nchi yetu ukweli hauna wafuasi. Ukweli hauna wafuasi na wafuasi wachache sana. Ukweli pia unachukiwa. Ukweli unachukiwa. Ukiwa mtu ambao ni wa ukweli unachukiwa. You know, kuna wakati mmoja tulipanga mpangilio mzuri sana na marafiki zangu wengine. Na tukasema mpangilio tukipeleka kwa ofisi ambazo ni kubwa kubwa utakuwa kubadilisha hii nchi na kutupatia culture mpya ya integrity. Tukafanya vizuri, tukafanya kazi kubwa na tukaenda katika zile ofisi kubwa kubwa tukapatiwa appointment, tukafikiria hey, sasa hii siku ambayo tunaanza ku make a difference in this country. Lakini yule mtu ambaye alituamkia alikuwa ni mtu mkubwa kweli. Tukaongea sana. Wajua vile unaongea unafanya presentation. Paka mate inatoka huku sweat na sweat. Manake this is make or break. Akatusikiza. Akatuambia, what you are having is what the people don't want. What you have, I tell you the truth, is what people don't. Kwa hivyo haitaenda mbali. Because he is what people don't. Wataipinga kabisa. Na ni ukweli. Kwa hivyo ukweli hauna wafuasi wa dhati. Na sauti ya uongo basi inasikika sana katika nchi yetu. Hata niseme kuwa uongo umekuwa kwetu kama lugha ya mama. Na sauti ya tamaa ya uongozi pia ni kubwa. Wakati huu wa kisiasa, wakati huu wa campaign, tunaona watu wakifanya juu chini ili waweze kupata viti fulani. Na ni vizuri, lakini tamaa ya uongozi haifai kuwa iko juu ya imani yetu katika Yesu Kristo. Na badala ya roho ya wa utumishi, roho ya kutawala wengine imewashika wengi. Na kama vile Uria na Daudi, walio na vyeo wanafanya wale ambao ni wa chini wanyamaze, wanawanyonga walio tayari ni wanyonge. Sauti ya ufisadi pia ni kubwa. Kama wengine wakati wa COVID hawakuwa hata wanataka COVID hii ishe. Sindi wacho ni kweli. Kuna watu ambao walikuwa na hawakuwa wanataka COVID ishe. Manake ilikuwa sasa ndio chakula chao. Walikuwa na kula hii mambo, hii hali ya COVID. Pesa za kujenga ICU, wakawa wanakula. Pesa za kununua vitanda, wanafanya nini? Pesa za madawa, pia wana. Pesa za kutunza madaktari na wafanyikazi wa hospitali, pia wanakula. Watu hawawezi kulipia gharama pia ya wakati wako na ugonjwa, manake wana. Wale ambao wanafaa kuwa wanaleta gharama ya health iwe chini wako pia wanakula. Na hilo ni jambo ambalo tunasema sauti ya ufisadi ni kubwa. Sauti ya pesa ya wale wanaabudu pesa ni kubwa. Siku ya leo, ndugu na dada zangu, siku ya leo Mungu anatuhimiza wapendwa. Hii Palm Sunday, Mungu anatukumbusha pia, bado mfalme anaingia kwa miji yetu. Bado mfalme anaingia kwa boma zetu. Bado mfalme anaingia kwa roho zetu. Sauti yetu ya hosana imezimwa na Mungu anatuambia leo, sauti ya hosana irudi na iwe ni sauti kubwa. Haleluya. Sauti ya hosana katika boma zetu irudi na iwe ni sauti kubwa. Sauti ya hosana katika kazi zetu irudi na iwe ni sauti
kubwa. Manake wale wengine ambao wanafanya sauti, wanataka sauti zao zisikizwe, wameongeza volume zao. Kwa hivyo hata sisi tukiwa ni mwanga, tuwe mwanga kamilifu. Tukiwa sisi tumeitwa kama chumvi ya dunia, tuwe chumvi kamilifu. Tukiwa ni watu wa kusimama, tusimame vizuri ili hozana nyakati zetu iwe juu. Tutilie sauti hozana yetu. Tunapotia sauti, mwangaza wa Mungu unaonekana na wengi, na wema wake unafikia, unatufanya wakufaidika katika maisha yetu. Usikubali kunyamazishwa na vitisho. Usikubali kunyamazishwa na majaribu. Wacha hozana yako iwe juu. Hata katika ukikutana na majaribu, hozana iwe juu. Ukikutana na watu ambao wanakutisha, hozana iwe juu. Neema ambayo Mungu anatupatia siku ya leo ni kuweka hozana yetu iwe juu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Tunashukuru wewe Mungu wetu kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatusaidia. Wakati tuko chini, unatuinua. Wakati tunapoteza mwelekeo, unaturudisha. Na tunaomba Bwana, wakati huu, wakati ambapo tumeungana tukikuabudu, uweze kutusaidia kila mmoja, ili wakati mambo yanatujia, wakati tunaishi maisha yetu, hozana yetu isiwe ya kununuliwa, hozana yetu isiwe ya kutishwa, hozana yetu isiwe ya kubadilishwa, lakini ikae juu, ili tusimame vile unataka tusimame. Tusimame na tuletee jina lako utukufu kama vile umetuita katika mwito wetu kama Wakristo. Katika jina Yesu Kristo tunaamini na tunaomba. Amina. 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 Deacons wengine tusaidie tafadhali, ili tufanye haraka. More deacons. Hosanna mbinguni, Hosanna mwana
Baba mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo tunafurahia kutoka kwako. Na pia tunakushukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya kushiriki katika kazi ya huduma kupitia matoleo yetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya hizi ambazo tumetoa. Tukaomba ukazibariki na kazi zitakazo tenda, pia Bwana ukazibariki. Tukaomba pia hata zile zimebaki katika mifuko zetu, ukazibariki na kazi pia ambazo zitatenda. Zidi kutupa furaha na upendo wa kushiriki katika matoleo, kwa sababu kuna baraka nyingi, kwa sababu wewe ni Mungu wetu, kimbilio letu, msaada wetu. Kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi katika boma zenu, ziandamane nanyi katika biashara, mahala pa kazi. Baraka hizi za Mungu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu tumelisikia, lituongoze wote siku zote. Kiongoza naitwa Felix Omondi. Na kwa sasa naweza kuomba wanakwaya watuongoze katika wimbo wa Kutoka. Members wa Westlands wote, mwa elda wenyu nataka kumkutana nanyi pale Nyatetu's Corner. Tafadhali poleni sana, endelea. Thank you.
Check, check, check.